الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثياباً من التقى تقلب عرياناً ولو كان كاسياً، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصياً. ndugu zangu waislam wa masjid Songea, wapenzi na wafuasi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera, kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwatal islami wal iman, man amila hadhihi al arba'ata fi yawmin wahid dakhala al janna. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mambo haya manne atakayeweza kuyafanya ndani ya siku moja, huyo
Insha Allah ni peponi moja kwa moja. Mambo manne atakayeweza, atakayejaliwa kuyatenda, kuyafanya ndani ya siku moja, huyo insha Allah amejipatia tiketi ya kuingia katika pepo ya Allah. Hadithi yetu ya leo ni hadithi aliyoipokea al-Imam Muslim kwa nambari 1020 min hadithi sayyidina Abi Huraira, ni kutokana na simulizi za sahaba mkubwa kabisa, sahaba mtukufu kabisa, sahaba mtakatifu kabisa, sahaba aliyetuhifadhia akatusimulia, akatuhadithia, akatupokelea hadithi kutoka katika kinywa kitukufu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zaidi ya hadithi 1500. Naye si mwingine ni Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Anatupa picha ya kuwa moja ya masiku baada ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kusalisha salatu al-fajr, kitambo kikapita, akasali salatu al-ishraq, kitambo kikapita. Baada ya muda kumekwisha kucha kabisa, bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliwauliza masahaba zake, ili hali msikiti umejaa kwa masahaba watukufu watakatifu maelfu kwa maelfu, bwana Mtume tahamaki akauliza, man asbaha minkum al-yawma saima, ni nani katika nyinyi leo ameamka na funga? Msikiti mzima kimya, kasoro jemedali mmoja, kasoro mtukufu mmoja, kasoro mtakatifu mmoja katika masahaba watukufu wa bwana Mtume Muhammad. Naye ni Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Akasimama akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi ya Rasulullah, alhamdulillah leo nimejaliwa kuamka na funga. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza swali la pili akasema, faman tabi'a minkum al-yawma janaza, ni nani asubuhi hii ya leo aliyejaliwa miongoni mwenu kusindikiza jeneza? Msikiti mzima ni kimya, kasoro jemedali hodari yule yule As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Akasimama tena kwa mara ya pili akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah, asubuhi hii ya leo pia nimejaliwa kumsindikiza ndugu yangu maiti mpaka katika kaburi lake. Bwana Mtume akauliza swali la tatu akasema, faman at'ama minkum al-yawma miskina, ni nani katika nyinyi leo asubuhi hii mapema kabisa aliyejaliwa kumlisha chakula maskini? Msikiti mzima ni kimya, ndugu zangu, kasoro jemedali yule yule, hodari yule yule, mtukufu mtakatifu Abu Bakar As-Siddiq semeni radhiyallahu anhu. Akasimama kwa mara ya tatu akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah, pia asubuhi ya leo nimejaliwa kumlisha ndugu yangu maskini. Bwana Mtume akauliza swali la mwisho na la nne akasema, man aada minkum al-yawma marida,
ni nani katika nyinyi asubuhi hii ya leo aliyejaliwa kwenda kumzuru mgonjwa? Msikiti mzima ni kimya kasoro yule yule mtukufu wa daraja, rafiki wa bwana mtume Muhammad, sahiba wa bwana mtume Muhammad, kipenzi cha bwana mtume Muhammad, waziri wa kwanza wa bwana mtume Muhammad, Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Akanyanyuka akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah pia nimejaliwa leo kwenda kumzuru mgonjwa. Sikiliza sasa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alivyojikomit, alivyotoa bishara njema, habari njema, tena akaahidi akasema, majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Nataka niwahakikishie ya kuwa haya mambo manne, majtama'na fi mri'in fi yawmin wahid au kama jaa an rasulillah, mambo haya manne hayatokusanyika kwa mtu ndani ya siku moja, yani mtu hato yakusanya yote manne ndani ya siku moja, isipokuwa mtu yule Allah amemwahidi kuingia peponi moja kwa moja. Subhanallah, ndugu zangu, tunapaswa na sisi kuiga hili. Tuna nyanja mbalimbali za kuingia peponi. Kuna milango mbalimbali ya sisi kuingia peponi, na kuna khairati nyingi ambazo tukizifanya sisi tutajaliwa kuingia peponi. Mambo manne haya ukijaliwa kuyafanya ndani ya siku moja, yani ukaamka na funga ndani ya siku hiyo moja, kisha ukasindikiza jeneza ndani ya siku hiyo moja, kisha ukalisha maskini ndani ya siku hiyo moja, kisha ukamzuru mgonjwa ndani ya siku hiyo, hakika bwana mtume anakupa bishara njema, wewe utaingia peponi insha Allah moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo mtume amelianza, man asbaha minkum al-yawma saima, ni nani katika nyinyi leo aliyejaliwa akaamka na funga? Katika ibada kubwa za Kiislamu, ukiacha sala, funga inashika nafasi ya pili kwa ukubwa. Ni ibada inayofanywa kwa wingi baada ya sala tano. Jumatatu na Alhamis kwa wiki siku mbili, hizi mbili mara wiki nne, maana yake ni siku nane. Ayyamul bid, masiku meupe, mwezi 13, 14 na 15, jumla tunapata masiku 11, takriban nusu ya mwezi kuna ibada ya funga. Sikiliza sasa bwana mtume hadithi aliyoipokea moja kwa moja kutoka kwa Mola wake wa haki, hadithu al-Qudsi aliyoipokea Imam al-Bukhari kwa nambari 1927, anasema bwana mtume, anasema Allah, kullu amal ibn Adam lahu illa as-sawm, matendo yote ya wana wa Adam ni ya kwao kasoro tendo la funga. Amali zote za wana wa Adam ni za kwao kasoro amali ya funga. Allah anasema, fa innahu li, hakika amali ya funga ni ya kwangu mimi Allah, wa ana ajzi bi, nami Allah ndiye ninayejua malipo yake na ndiye nitakayemlipa mfungaji. Waislam, Allah kasema yad'u ta'ama, mfungaji anaacha vyakula vyake mbalimbali vilivyokuwa vitamu, wa sharaba, anaacha vinywaji vyake mbalimbali vilivyo vitamu na vya halali,
وشهوته أنا أشم تمنيو يكي يا حلالي مشانا كتوى من أجلي كواجيلي يانغو ميمي الله. ولذلك إلي كونيشا فنغاني إبادا زيتو كبسا وكياندا كتك صحيح الترمذي نمباري الفموجة 1624 سنن الإمام النسائي نمباري الفنبيل 1244 صحيح يا ابن ماجه نمباري 1718 مسند الامام احمد نمباري 1799 ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم اسكليزا نبيتفهميشا ثواب مالipo يا فونغا يا سيكو موجا تو اسيوكو فونغا يا فرضي ونمتم انسيما من صام يوما في سبيل الله atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah funga ya sunna na isiyo ya faradhi ba'adallahu wajhahu 'anin nari 70 kharifa kwa kile kitendo cha mtu kufunga siku moja tu isiyo kuwa ya faradhi funga ya sunna الله وكمبالي أسواكنا موتو وجهنم كوميكا 1070 يعني وكيفونغا يوم تاتو موجة الله أمكوكمبالي distance بين ياكونا موتو وجهنم نيميكا 1070 نسيكو موجة مبيلي يا الله نسيكو 1000 بيجا إسابو 1070 هزي ستاكوان غابي ndugu zangu wa Islam kisha bwana mtume akaja katika jambo la pili na kabla ya kuingia katika jambo la pili ni kwambieni tumekwisha ingia ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ambapo tumehimizwa katika miezi mitukufu kama hii kuleta a'mali mbali mbali za khairat kufunga Jumatatu na Alhamis masiku meupe funga ya Nabii Daud siku moja unafunga siku ya pili unakula kutoa sadaka sana katika mwezi kama huu malipo yake ni makubwa kuliko miezi isiyokuwa mitukufu kulisha chakula kufanya khairi mbali mbali kuvuta uradi kwa wingi kuleta istighfar kumsalia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wingi kila ibada utakayo ifanya maradufu ndani ya mwezi huu wa Rajab kwa kuwa ni mwezi mtukufu basi ukae ukifahamu utalipwa malipo maradufu na Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo utakapofanya dhambi utalipwa maradufu kwa sababu ya utukufu wa mwezi mtukufu jambo la pili bwana mtume anawauliza masahaba faman tabi'a minkum al-yawma janaza ni nani katika nyinyi leo aliyejaliwa kusindikiza jeneza leo waislamu wa sasa tunazikana kwa kujuana inawezekana mtu akamka na funga lakini asisindikize jeneza kisa na mkasa hakuna mtu anayemjua aliyefariki mtume anakuambia jeneza yoyote ile ya muislamu sikiliza sasa thawabu ya kuswalia jeneza kuswalia maiti wa Kiislam na kumsindikiza mpaka katika kaburi lake katika sahihu muslim hadithi nambari 945 hadithi Abu Huraira bwana mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man salla ala janaza man salla au man salla ala janaza من صلى على جنازة ولم يتبعها فله قيراط من صلى على جنازة أتكي إسولي جنازة يا مسلم كي شهق إسندكيزة فله قيراط أنا مليبو أنا ثواب كم كم zenye ukubwa sawa na qirati moja fa intabi'aha na atakapoisindikiza sasa mpaka kaburini falahu qiratani huyo atalipwa thawabu kem kem zenye ukubwa sawa na qirati mbili
masahaba wakauliza qila wamal qiratani ya rasul Allah, hizi qirati mbili ni nini ewe mtume wa Allah? Mtume akasema asgharuhuma mithlu uhudin, qirati moja ndogo, qirati ndogo malipo yake sawa na ukubwa wa mlima wa Uhud. Yani ukiiswalia jeneza ya Muislam unapewa fungu la thawabu, thawabu ambazo ndogo yake ni sawa na ukubwa wa mlima wa Uhud. Na ukisindikiza jeneza lake mpaka kaburini unapewa thawabu nyingi kabisa ambazo ndogo yake ni sawa na ukubwa wa mlima wa Uhud. Yani una milima miwili mikubwa zaidi ya mlima wa Uhud kwa kumswalia maiti wa Kiislamu au kusindikiza jeneza lake. Jambo la tatu, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema faman at'ama minkum al-yawma miskina, ni nani katika nyinyi leo kamlisha maskini? Ibada hii ya kulisha imetoweka kwa waislamu wengi. Jiulize mara ya mwisho ni lini umemshika mkono maskini wa Kiislamu, mlemavu wa macho, mlemavu wa viungo? Ni lini mara ya mwisho umemshika mkono ukasema angalau leo Ijumaa nina desturi ya kula biriani, twende tukale pamoja? Kawaida yetu hata tukishikana mikono utamchukua mfanya biashara mwenzako yule yule ambaye pesa ya kula haimpigi chenga, unamwambia twende leo nikupe ofa. Ofa feki hizo, unamlisha asiyestahiki kula, ambaye mwenyewe anajimudu. Na ndio maana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakiponda chakula cha harusi, akasema sharru ta'ami ta'amul walima, chakula chenye shari kabisa ni chakula cha harusi. Masahaba wakastuka, kwa nini ya Rasulullah? Akasema yumna'uha man yatiha, chakula cha harusi kawaida yake wale wanaokiendea bila ya kadi wala mwaliko, shida walizonazo, haja walizonazo, njaa walionayo inawapelekea wamekuwa watu wa kunusa nusa, wapi leo pana shughuli. Wakifika yumnauha man yatiha, utakuta pale mlangoni anawekwa askari bodyguard, haingii mtu hapa bila ya kadi, na mtu wa kwanza anastahili kufukuzwa. Hawa omba omba waliovaa nguo chafu wataniharibia mimi harusi yangu. Wayud'a ilaiha man yaabaha, na chakula cha harusi maajabu yake wanaoalikwa ni wale wasiokuwa na shida nacho. Zingatia sana Muislamu, wayut'imuna at'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira, inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. قرآني كتك سورة الدهر أو سورة الإنسان إما أهيدي كوكوه بوشنا ميسوكو سوكو يا قيامة إكيوا وندستوريا كوليشا تشاكولا ونكو استحقي كوليشا. كما إليزو زايدي إنجيا كتك شانل يا يوتيوب ya Kishk Online TV, tafuta mada iliyosema chakula hichi bwana mtume amesema ni kibaya, khutba nzima niliyoitoa katika msikiti wa Mtoro. Muda wangu hauniruhusu tena kuzungumzia hili baada ya kusoma aya hii na hadithi hii. Jambo la nne, bwana mtume anasema man minkum al-yawma aada marida, nani katika nyinyi leo kamkwenda nani katika nyinyi leo kaenda kumzuru mgonjwa? Nani aliwahi kusema leo nakwenda Muhimbili?
au Amana au Temeke au popote pale kwenda kuzuru tu wagonjwa wa Kiislamu. Muislamu wa sasa ukimuona anaenda hospitali, umekutana naye hospitali, ni moja kati ya mawili ndicho kilichompeleka. Yapi na kwa nini? أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ندعو زانغو إسلام wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni mweza juu ya kila kitu. Muislamu wa sasa ukimwona yupo hospitali, ujue ni moja kati ya mawili. Ni yapi sasa na kwa nini sasa? Ujue ya kuwa ama yeye ni mgonjwa au ana mgonjwa anayemhusu. Angalieni wasiokuwa Waislamu viongozi wao, mara ngapi tunakutana nao mahospitalini kwa kisingizio cha kwenda kuwaombea wagonjwa wote. Kwa nini wagonjwa wasiwa na matumaini na watu kama hao? Wagonjwa hawajui nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Waislamu wenyewe hawa maamuma wa zama hizi, nitia maji tia maji, hao ndio unawaona leo wanakwenda kwa mamposa simu wa nani kwenda kuombewa dua eti. Sasa leo akiona anayekwenda hospitali miaka nenda miaka rudi ni viongozi wasiokuwa Waislamu ndio wanawaombea dua, kwa nini siku moja asivutike na dini ile? Sasa angalieni thawabu ya kwenda kuzuru mgonjwa. Na nitawasomea hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imam Muslim kwa nambari 2569. Allah anasema, Bwana Mtume anasema, Allah siku ya kiyama atatuhoji sisi wana wa Adam, atamwita mwana wa Adam Allah siku ya kiyama, atamwambia ya ibn Adam maridtu falam ta'udni, ewe mwana wa Adam, mimi mola wako niliuguaga duniani, nikalazwa hadi hospitali, lakini hujawahi kuja kunizuru. Mwanadamu atastuka, ya Rabb, wewe ni mkwasi, wewe ni bingwa, wewe ni mtukufu, huna kasoro, huwezi kuumwa, wakaifa a'uduka ya rabba wa anta rabbul alamin, vipi uumwe wakati wewe ndio mlezi wa ulimwengu? Vipi mimi nitakuzuru wakati wewe ndio mlezi wa ulimwengu? Allah atamwambia marida ama alimta marida
أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلم تعده هكجوا يكوا مجوانق فلاني بن فلاني أليويكو قوا تنكلاز ومياكا هوسبيتالي خباري ولكونا باتا لكن هجاويكو عندكم علمت أنك لو عدته لوجدت ذلك عندي هكجوا يكوا لو أنجلي مزورو مجوانق يولي أنبايني مغنجوا basi ungenikuta mimi Allah pale alipolazwa. Subhanallah, Allah anakuambia ukimzuru mgonjwa basi nikana kwamba umemkuta Allah yuko pale kwa mgonjwa, nikana kwamba umekwenda kumzuru Allah na haujaenda kumzuru mgonjwa. Yani maana yake Allah amekupokea kabla ya kukupokea yule mgonjwa. Kisha Allah anasema ya ibn Adam, ewe mwana wa Adam, استطعمتك فلم تطعمني. نيليويكو كومبا تشاكولا دنياني نيكا كومبيا بابا نجا بابا وكاني توسا مزيما مزيما وكاكاتاكو نيبا تشاكولا مونا وآدم تستوكا يا رب ويوين مكواسي هنا شدة يكولا ويوين ديو نيتوليشا فيبين تكوليشا ميمي وكاتي ويوين ديو ملزي ووليموين قمزيما. الله أنا منبيا أما علمت استطعمك عبدي فلان فلم تطعمه مجوانق فلاني مسكين فلاني فقار فلاني يتيم فلاني مجان فلاني لكم بعد تكول سكموجا وكم كتليكم لش تكولا. أما علمت أنك لو أطعمته لوجدت ذلك عندي جيه كجوا يكوا لو أنجلي مليشا وكم بتشكولا مالبو يكلي وأنجي يكوتا كوانغو. الله أنا ماليزيا أنا من بيامونا وآدم يا ابن آدم استسقيتك فلم تسقيني. ايوه مونا وآدم نليويكوكو أمبا تشكولا نليويكوكو أمبا ماجي نيناكيو فلم تسقني وككتاكني بماجي. أتسمى يا رب وكيف أسقيك وأنت رب العالمين في بني تكنويش وكتي ويوين دوم لزي وولمون قمزيما. الله أنا من بيا استسقاك عبدي فلان فلم تسقه مجوانق فلان يلي ويكوكوان بماجي تكيبين دي تشجوتو نجوا كالي hata maji ulimfanyia uroho mbaya ukamtosa mazima mazima. Ama alimta annaka law saqaitahu lawajadta dhalika indi je hukujua yakuwa law ungelimpa maji leo malipo yake ungeyakuta mbele yangu mimi Allah. Waislam, Allah anatutaka daiman wa abadan tuwe watu wa khairi, tufanye khairi. الله نتوبه وما تفعلوا من خير يعلمه الله نوالا هم توفان يا خير يوتيل اسبقوا الله أنا إجوا نعمك وكيني. الله نسمتين وافعلوا الخير لعلكم تفلحون فنيني خيري أن يملوا أميني هو أندم كفولوا وكفن يكوينوا خيري. أكسمتين فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى أتكيفا يا خيري ين يؤدوغو ساوى نمدودم تشونغو باسي خيري إلي أتيكوتا بيلي يا الله سبحانه وتعالى. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى نيولي أتكيفا يا شاري ين يؤدوغو ساوى نمدودم تشونغو أتيكوتا نكويونا سيكو يا قيامة. Jitahidini sana ndugu zangu wa Islam katika mwezi mtukufu kama huu wa Rajab au hata wa Ramadhan pia, utakapojaliwa kufunga funga ya sunna, jitahidi siku hiyo hiyo uwe umesindikiza jeneza. Sasa shekhe, ninafanyaje? Nitakaa barabarani kusubiria jeneza? Ushauri wangu wa bure, nenda hospitali kila kukicha pale pana maiti zinatolewa hospitalini kwenda kuzikwa. Penye nia pana njia. Kama una nia ukasema nataka niyakusanye yote manne ndani ya siku moja,
bila ya shaka Allah atakulipa kwa nia yako na atakujalia hayo yote manne kuyafanya kwa siku moja. Jaribu siku moja kufunga, siku hiyo hiyo kusindikiza jeneza, kuiswalia na kuipeleka mpaka kaburini. Kisha siku hiyo hiyo mlishe maskini chakula. Siku hiyo hiyo mzuru mgonjwa mejaa mahospitalini. Ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itatimia juu yako, Allah atakupeleka peponi bila ya hisabu. Na hadithi hii ikijulisha kitu, inatujulisha juu ya utukufu wa sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq. Semeni radhiallahu anhu. Abu Bakar alikuwa ni sahaba nambari moja kwa kila kitu. Aliwashinda masahaba kila kitu kwa ushuhuda wa hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad. Nanyi ni mashahidi juu ya hadithi hii. Nani katika nyinyi leo ameamka na funga? Watu wote kimya ila yeye. Nani katika nyinyi leo amelisha chakula? Watu wote kimya ila yeye. Nani katika nyinyi leo amesindikiza jeneza? Watu wote kimya ila yeye. Nani katika nyinyi leo amemzuru mgonjwa? Watu wote kimya ila yeye. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zinazothibitisha ya kuwa Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah ni katika watu wa peponi. Bali kuna hadithi Bwana Mtume anasema pepo ina milango minane. Kuna watu wataitwa na milango yote minane. Milango minane ya pepo, kuna watu itawagombea. Mlango wa sala utakuita, mlango wa Rayyan wafunga utakuita. Milango yote inasema njoo upitie kwangu. Masahaba wanaambiwa na Bwana Mtume hayo. Abu Bakar akasimama akasema, ya Rasulullah, ni kidume gani zama hizi milango yote minane ya pepo inaweza kumgombea na kumuita aingilie katika mlango huo? Bwana Mtume akamwambia, anta minhum ya Abu Bakar, wewe Abu Bakar ni miongoni mwao. Abu Bakar huyu leo yuko bwana mmoja mtovu wa nidhamu, amejifanya ametafsiri Qur'ani na ninayo tafsiri yake. Ameiita tafsiri yake kitabu kilichokuwa wazi. Huyu bwana ukurasa wa 54 katika kitabu chake anamlaani wazi wazi sahaba Abu Bakar as-Siddiq. Tena ni Mtanzania na anaishi Magomeni, anaitwa Mayunga. Anasema katika ukurasa wa 54 katika tafsiri yake, angalia angalia ni vipi Abu Bakar na Umar wawe ni mabwana wa wazee wa watu wa peponi, watu wenye rekodi chafu kabisa kama tarehe ilivyoshuhudisha. Yani Sayyiduna Abu Bakar na Umar eti wana rekodi chafu kabisa. Kitabu kimetungwa kwa Kiswahili kinachoitwa Kitabun Mubin, kitabu kilichokuwa wazi, na ukurasa wa 54 huyu bwana anasema vipi Abu Bakar na Umar wawe wazee wa watu wa peponi wakati wana rekodi chafu kabisa. Watu hawa leo kuna watu wanawapigia vifua kwamba tusiwabague, tuwe nao sisi sote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu tu wamepenyezewa rupia. Na Waswahili wamekwisha sema siku nyingi, penye udhia penye udhia penyeza rubia, penye udhia penyeza rupia. Waislamu, nahitimisha khutba yangu kwa maneno mawili. Neno la kwanza, nimeona watu mbalimbali siku hii ya leo wakiposti kumuishi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba leo ndo siku yake ya kuzaliwa. Mimi ninachotaka ni kuambieni kitu kimoja. Kuishi kutowishi hakufai, hakusaidii
bila kumwombea dua muhusika yule. Wanawazuoni wa Kiislamu wote wanakubaliana ya kuwa kiongozi anapokuwa Muislamu anastahili dua nyingi sana za kuombewa. Akifanikiwa yeye, mmefanikiwa, tumefanikiwa sote. Hivyo basi, dalili ziko chungu nzima katika kumuombea kiongozi hasa anapokuwa Muislamu. Wasia wangu kwenu, msiishie kuishi tu, bali muombeeni rais wetu, Allah ampambe kwa siha njema, na Allah ampambe kwa afya njema. Allah amwezeshe aweze kuisaidia Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Amhifadhi, amlinde na abariki uongozi wake ili atubariki sote kupitia uongozi wake. Baada ya kusema hayo, natoa ujumbe kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Mama yetu ana nia njema. Tumeona hikma anazotumia na busara katika kuunganisha Watanzania. Ameketi mpaka na wapinzani. Hatimaye leo ndugu zetu wapinzani wamepata uhuru walioitaka ya kuzungumza na kuitisha makongamano mbalimbali. Mama yetu anaangushwa na baadhi ya wasaidizi wake. Angalieni leo wasaidizi, kuweni makini kweli kweli na maisha ya Watanzania. Bidhaa sasa hivi zimepanda bei kupita kiasi. Mtanzania mwenye kipato kiduchu anashindwa leo kununua sukari, kununua maharage, kununua wali. Tumeshindwa kudhibiti mfumuko wa bei. Watanzania wote hatuna uelewa sawa. Wako watakaudhani kwamba tatizo ni rais. Kumbe rais alivyo kama marais wote duniani, hawezi akafanya kila kitu yeye mwenyewe. Ana watu wamewaamini, wanapaswa wapige kazi, wapambane na hali ya Watanzania ili wasimtie doa na dosari rais wetu. Wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, wawe mawaziri, wawe wakuu wa mikoa, wawe wakuu wa wilaya, wawe popote pale kwa jina la usaidizi. Nataka niwakumbushe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1828. Bwana Mtume anasema, Allahumma, tena anaomba dua Bwana Mtume, Allahumma, ewe Allah, man waliya min amri ummati shay'a, yoyote yule atakayepata uongozi juu ya mambo ya watu wangu, fashaqqa alayhima kawapashida, fashaqqa alayhima kawapatabu, fashaqqa alayhima kawapadhiki, fashquq alayhi, naye mpe shida katika maisha yake, mpe tabu katika maisha yake, na mpe dhiki katika maisha yake. Wa man waliya min amri ummati shay'a, na yoyote atakayetawala, atakayekuwa kiongozi katika majambo ya watu wangu, farafika bihim, akawafanyia upole, akawapa wepesi, akawarahisishia maisha yao, farfuk bihi au farfak, farfak, farfuk bihi, farfuk bihi, na kuomba ewe Allah naye umfanyie wepesi mambo yake. Mimi ni mtu wa media, ninaingia katika media sana. Ninaona Watanzania wanavyolalamika. Na nimwambie mama yetu, mimi pia ni mama yangu. Si leo wala jana, mimi najua ni lini nimekuwa mtoto wake. Na yeye anajua Mheshimiwa Rais, kabla ya hata kuwa rais. Nimwambie Mheshimiwa Rais, yoyote ambaye haendani na kasi yako, mfumuko wa bei uko pale pale, Watanzania wanapata tabu, chakula tu inawashinda watu. Mama, katika mkeka wako mpia piga chini watu, kwa sababu hawa wanakupelekea kutukanwa wewe.
Mambo yangu ni haya mawili. Tumuombee sana mheshimiwa rais. Ana nia njema, ana dhamira njema. Mama kama alivyo ndio walivyo wa mama wote, ni mtu wa huruma. Yuko tayari akose yeye mtoto wake apate. Yuko tayari kunyonyesha saa 8 usiku mtoto akiamka baba umelala pembeni. Tena anamwambia mke wake bwana wewe fuja fuja na mtoto wako kutoka nje. Epa kaa sitting room. Kama unyonyesha sitting room huu. Kelele bwana mimi na kazi kesho. Huyo ndo mama. Na rais wa safari hii kawa mama bila ya shaka, ana huruma, ana upendo, ana malengo mazuri, anaangushwa na baadhi ya wasaidizi wake. Sasa ombi langu kwake, kwanza kwenu tumombe dua sana. Allah mhifadhi, amlinde, amwezeshe na ambariki. Na kila anayemtaka kwa ubaya Allah mdhibiti. Lakini pili, ombi langu kwake, katika huo tunaosikia mkeka mpya, apige chini wale ambao wameshindwa hata kurahisisha kula ya Watanzania. Najua nitalaumiwa, mimi ni shekhe, nitazungumza kwa mujibu wa Uislamu. Na kwa kuwa narusha mawe kizani, waziri atakayelalamika nitamwambia sitakutaja jina, kwa nini unasema yala? Mimi nimerusha mawe. Waislamu nanielewa. Mwisho kabisa, kuna kitu pekee alichokiahidi Allah. Kitu pekee utakachokifanya hapa duniani, Allah amekuahidi kukipokea kutoka kwako, kukulelea hadi kinakuwa kikubwa kama jabali. Fanyeni mtakavyofanya katika kutanguliza khairati katika akaunti zenu za akhera. Lakini katika mambo, lipo jambo Allah anasema ukilifanya nitalipokea kwa mikono yangu miwili, nitakulelea, akhera ukija utaikuta kubwa kuliko hata jabali. Kitu gani hicho? Hiyo ndio khutba yetu ya wiki ijayo, insha Allahurrahman, alladhi allama alquran, hapa hapa katika msikiti wetu huu wa Songea, insha Allah. Mwisho wa Islam, wenye haraka niwaombe radhi kwa kuchelewesha. Tunahitaji tenki moja kwa ajili ya msikiti huu ya lita 1400. Gharama yake pamoja na kuweka na ufundi karibia 900 na ushe, fanya milioni. Ninawaomba kwa heshima na taadhima na kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya nyumba yake hii, baada ya sala tupate milioni moja kwa ajili ya kununua tenki ya ziada katika msikiti huu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وصحابته الكرام خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر، يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.